Heal the brokenhearted. The Spirit of the Lord is here. And those things I believe they're going to happen. And I want to proclaim and call people to God this afternoon. That we tell them, thou begin, Bwana Yesu. Hallelujah. Thou begin, Bwana Yesu. Wengine wanadhani kwamba pombe ndio dawa, lakini dawa pekee ni Bwana Yesu. Wengine wanadhani kwamba pesa ni dawa, lakini dawa pekee ni Bwana Yesu. Wengine wanafikiria kwamba wakikata maisha kwamba watapata pona, lakini dawa pekee nakwambia ni Bwana Yesu. Hallelujah. Thank you.